Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kwa mwaka 2022, ambapo huo ni ufunguzi rasmi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2022-23, ambapo moja kwa moja mchezo leo ni kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ama hii ni kari ya kodabi ya kibabe sana kati ya Simba Sports Club zidi ya Yanga Sports Club. Ni miongoni mwa mchezo ambao hadi hivi sasa tunavyozungumza tayari umekwishaweza kufanikiwa kuanza rasmi. Ni mchezo ambao tunavyozungumza tayari umekwishaweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mchezo ambao ukiwa unaendelea kwa kasi kubwa sana. Nina madhumuni kwamba kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuchukua ubingwa wa kombe hilo la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2022, mara baada ya kuweza kushuhudia msimu wa 2021 ambapo Yanga Sports Club waliweza kufanikiwa kuchukua ubingwa huo wa Ngao ya Jamii. Na hadi hivi sasa leo hii kwa mara nyingine, je, Yanga Sports Club watautupa ubingwa huo ama wataendelea sana kukaa nao, ama Simba Sports Club watachukua ubingwa wa Ngao ya Jamii? Tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo wa leo. Na moja kwa moja tukitazama mahasa, ni moja kati ya mechi ya kibabe sana, ambapo hadi hivi sasa kimeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, na takwimu hasa zinaeleza mchezo huu unachohitajika ni kuweza kupatikana kwa matokeo yoyote yale na si sare. Lakini kama sare itapatikana, basi moja kwa moja tutashuhudia kama ni sheria dakika 90 kutamatika, ziongezwe dakika za nyongeza, ama mikwaju ya penalti itakapoweza kuhusika, basi yote hayo yatatokea. Na basi moja kwa moja tutegemee kwamba kushuhudia kama ni Simba atakayeweza kuibuka kwa ubingwa leo hii, ama ni Yanga Sports Club watakayeweza kuendelea kuchukua kombe hilo la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2022. Basi kikubwa tunasema kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo leo. Lakini tukitazama mechi, imekuwa na ushindani mkubwa sana, pigi ni kupigi zimekuwa ni nyingi, lakini pia kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Na hiki wanapelekea ni kutokana na ushindani, ambapo kila timu ikiwa imeweza kujiandaa vipasavyo sana, na tufahamu ya kwamba wachezaji wengi wameweza kusajiliwa na vilabu hivi na pia wenye uwezo mkubwa sana, leo hii wakiwa wanachitaji ni kuweza kuonyesha kwamba dhahiri wapo katika swala zima la kuweza kupambania vilabu vyao kuhusiana na kuweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa leo, ambapo ni Kariakoo Derby ya kibabe sana, ikiwa ni fainali ya kombe la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2022-23. Basi kikubwa tunaamini mengi sana tutaweza kushuhudia Hassan Marbada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Endelea kuwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Hii ni fainali ya Ngao ya Jamii, tutakurushia matokeo mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Asanteni kwa harini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.